Mimi nitaanza na mambo ya deputy president Rigathi Gachagua. Na unajua raundi siasa imetuchanganya. Siasa ni ngumu. Sijui ujue ukwe pande hii au ukwe pande hii. Oh, Mr. Speaker, oh, deputy president ya Kenya alikuwa na ujiwa. Akasema kila kitu. Ninyara tukua tunajua. Maybe mimi nafikiria na akili yangu ndogo. Maybe William Samoei Ruto aliona Rigathi Gachagua sio mtu wa kuweka siri, akampoa kwa wall. Nafikiria kitu kama hiyo. Maybe ukiongea kitu na yeye asaongea. Oh, wewe unatoa siri yetu. Na mimi ndio admin, akamtoa. So William Samoei Ruto, Oscar Sudi ndiye anafanya hiyo kazi. Nimesema William Samoei Ruto. So William Samoei Ruto nani? Honorable Rigathi Gachagua saa hii amebaki kama picha yake inatumika na jina, lakini kimwili hayuko. Gachagua tumia vitu mbili, sura yake na jina yake ndio anatumia juu. Kwa nini nasema hivi? Kulingana na William Samoei Ruto anafanya, Rigathi Gachagua atatuambia venye waliiba kura. Ila tusada nini? Hakuna. Muliiba. Muliiba na yeye ndio yeye anakutoa. Na muliiba na yeye sasa yeye anakutoa. Muliiba na yeye sasa yeye anakutoa. Na ningependa kuambia DPC president ya Kenya Rigathi Gachagua, pia wewe uko na shida moja. Ukiona kila mahali afirele. Kila mahali ukiana unaongea unapenda kuongea Kikuyu. Mimi nimesanga juzi deputy president ya Kenya akumarikiti. Kitamaongea na Kiswahili anaongea na Kikuyu. Hatu ni wewe sio deputy president ya watu wa Mount Kenya. Wewe ni deputy president ya wa Kenya, si watu wa Mount Kenya. Ukiongea deputy ya wa Kenya, sio deputy ya watu wa Mount Kenya. Kila kitu mulima. Sisi watu wa mulima. Wewe ni deputy ya Kenya. So na mimi kama mmoja bwana si ati naongea kwa ubaya. Oh. Oh, Rigathi Gachagua kusema tu ukweli. Akai deputy. Kulingana na behavior zake, kuva kwake, kuongea kwake. Lakini kumtoa nayo pia ni mbaya. Na mimi najua hakuna mahali hata watu wa UDA mwenye ulipiga Ruto kura. Hakuna mahali uliona picha Rigathi Gachagua kwa ballot hapo. Hakuna. Picha ilikuwa hapo ni picha William Samoei Ruto. Sio picha Rigathi Gachagua. So, mungetaka mzuri. Gachagua aende nyumbani. William Samoei Ruto waende nyumbani wote. Yes, waende.